naamini kuna kitu hapo. Mimi na Sakaja naamini kuna kitu hapo. Basi. E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Media One International? Hapa ni unapokea exclusive interview stories na updates za master pindi tu zinapochipuka. Na leo tumeweza kujumuika pamoja na the entertainment PM presenter Ali, of course mnamfahamu sana, na tuko hapa kupiga story, na kila siku tunatia bidii kuhakikisha kwamba tunakuletea stories tofauti za burudani. Na ili uwe mtu wetu wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, na ukabonyeza alama ya kengele, utakuwa umenipa support ya nguvu zaidi. Anyways, leo katika mishemisha zetu na pitapita zetu mitaani, tumeweza kupatana na jamaa mmoja ambaye wengi sana wanamfananisha na gavana wetu hapa Nairobi, na imebidi tumtafute tupige naye story. Of course atakuwa anajiintroduce, alafu tutakuwa tunajua inakuwaje. Mambo vipi? Mzuri sana baba. Wanakuitaje? Maana yake najua wengi mtaani wanakuita kama Sakaja. Wanaitanga Sakaja sana. Lakini jina yangu wenye wananijua sana naye inaitwa Jack. Jack. Naam Jack, ningependa tu kujua yani kinagaubaga wewe na Sakaja. Mko related ama hujajua bado? Naamini hivyo. Hivyo ndio naamini. Unaamini kwamba Sakaja, wewe na Sakaja mko related? Naamini. Naamini kuna kitu hapo. Mimi na Sakaja naamini kuna kitu hapo. Basi. Hebu niambie kwenye comment section unaionaje sura hii? Maana yake ukiangalia kwa kweli wanafanana sana. Na pengine ushawahi kupatana na Sakaja mwenyewe? Bado sijapatana naye. Lakini ningependa kupatana naye. Na ukipatana naye pengine ungeweza kumwambia nini? Nikipatana naye kwanza, kitu ya kwanza atamwambia, unajua pia mimi ni mwanabiashara. Ule mwanabiashara mdogo. Nilikuwa nauzanga hizi avocado ziko hapa. Biriganya hizi, yani vitu za soko zote, hata ukitaka nyanya, kitunguu naleta. Na pia bado nimesoma kwenye degree, niko na degree industrial chemistry. Na bado mimi ni photographer, yani kwambia mimi ni hustler, na hustle kote kote. So nikipatana na yeye ningepata opportunity nijaribu kumwambia anipe kazi. Na pia kuna watu wenye wamenisaidia, tunasaidiana kwa hii kazi watu waine. So ningetaka kama anaweza tu expandia hiyo kazi ama anipe kazi hata ya nini ya hapo. Na pengine kwa kazi hii umeifanya kwa muda gani sasa hii? Kazi hii nimeifanya miaka 2 sasa hii. Useme uko na sehemu specific ambayo mtu akitaka pengine hizi vitu anaweza kuja ama unazunguka tu mobile? Kitu ya kwanza niko na namba ya simu. Wewe ukitaka order unaweza nipigie anytime. Hata unipigie saa 6 usiku ndakuletea order yako. Ni vitu za soko peke yake ama bidhaa zingine? Vitu za soko hizi, viazi, ngwashe, hizi tomoko, avocado, yani kitu yote ya soko ukitaka niulize. Itafika kwako mara moja. Sawa. Na pengine labda unaweza tupatia jani yako, ilikuwaje ukajipata unauza vitu kama hizi? Na ilikuwaje siku yako ya kwanza maybe kukutana na Sakaja, ikiwa ni kwenye screens, ikiwa ni mtandaoni? Ulishuku vipi ama wewe ulionelea vipi? Unajua hata hizo miaka 2 nimekuwa, unapata kitambo Sakaja before hata akuwe governor. Sakaja alikuwa senator wa Nairobi. Hata kitambo mahali nilikuwa nafanya kazi walikuwa wananiita senator, lakini siku hizi sasa wali graduate, siku hizi wananiita governor. Kwa sababu nafanya na Sakaja. Na ningependa tu pia hata Sakaja anipe tu opportunity, maybe tuongee na yeye hata mawili matatu hivyo. Na pengine labda ukiwa mtaani, kwa sababu watu maybe wanakuita Sakaja, wengine labda vile ulikuwa unasema before akikuita senator, wewe ulikuwa unafeel aje wakati wanakuita hivyo? Si unajua lazima ufurahi kidogo hapo. Unasema wewe ni senator, lakini sasa unajua unakaa ghetto. So unafurahi ndio. Lakini unaishi tu na watu vizuri. Hivyo sasa. Na pengine changamoto ambazo unapitia kwa saa hii na shughuli ambayo unafanya hii, inakuwaje? Unaweza yani unaweza sema nini kuhusu hiyo changamoto yenye napitia sana kwa hii? Unajua kwanza ndio urudishe pesa yako hata kwa shughuli kama hii, lazima ukuwe na capital mzuri. Huwa naweka capital vizuri, but wakati nimebuy, unajua pia zingine lazima unajua hii ni biashara ya soko. Unapata zingine after umeuza, zingine maybe zimeharibika, unaona.
So hiyo ni unahesabu kama loss. No. Sasa changamoto ni hiyo, but tunajikaza tu. Unajua ni Nairobi sasa. But nikipata opportunity ya kufanya something better, I won't hesitate. Naenda hapo direct. Mbaya sana. Well, umesema kwamba umesoma na uko na degree. Niko na degree. Niko na degree industrial chemistry. Na industrial chemistry with IT. Hata IT pia nimefanya. Na pengine labda kazi kama hiyo ukipata ya IT maybe itakuwa vizuri kwako. Itakuwa vizuri sana anko. Aki sikudanganye. Na ulimaliza shule mwaka gani? Nilimaliza shule hapo 2014. Nilimaliza campus. Nilisomea Maseno University. Maybe sasa tukizungumzia kidogo tu kuhusu familia yako. Umesema ukiishi na mama yako mzazi. Na pengine mama yako mzazi yupo mjini? Mamangu mzazi kwa sasa yupo mjini. Huwa hata juzi nilienda kumtembelea mama, aliniambia kuja nyumbani, kaenda nikamsalimia kidogo, akatoka kama amefurahi. Na pia mimi hiyo ndio furaha yangu. Na pengine yeye mwenyewe ashamuona Sakaja na pengine angependa pia kumuona ama. Hata yeye ashamuona kwenye runinga, lakini hajaipatana na hivyo personally. Hata ikipata chance tunaweza kuja na mama hapo na iko salama bado. Na pengine anapomuona kwenye televisheni ya runinga anasemaga nini? Ananiambia yeye kijana, huyu anaweza kuwa ndugu yako. Unaona? Akaniambia hata ukipata chance ya kuongea na yeye, mnaweza ongea na yeye. Yeye ana shida, anaweza kuja pia tunaongea mimi yeye na mama. Iko salama hivyo. Na kwenu labda uko peke yako ama kuna mandugu pia wengine, madada? Kwa sasa hivi niko na ndugu mmoja na dada mmoja. Wapo wote Nairobi? Wapo wote Nairobi lakini bado wachanga. Okay. Na wewe hujaona nafasi yao au kufanana na mtu yote mwingine hapo? Kwa sasa hii bado siwezi sema. Unajua bado wadogo, lakini wakishafika ile umri ya kumachua. Wadogo kiasi gani? Miaka mingapi? Huyo mwingine ndio anaingia university. Mwingine naye alimaliza university lakini mwili ndogo sana, sister yangu. Anaitwa Cheryl. Na pengine sasa hii ungepewa nafasi ama zungumza na Sakaja mwenyewe, ungependa umwambie nini? Zungumza, unaweza face camera. Nikipata nafasi niongee na Sakaja, kitu ya kwanza ndamwambia ni yeye ndiye kusema hapa Nairobi, unaona? Na mimi na aso hapa Kanairu unafanana na yeye, watu wanisumbua kwa barabara. Ningetaka anipe chance. Anipe kazi ama hata niweza ni expandia yeye mwenyewe. Alafu pia kuna kitu muhimu sana pia ningependa kuongelea. Unaona hizi ghetto zetu, hizi ghetto. Hizi watu wanasema maslums, Kibera, Madhare nini. Nilikuja kugundua kitu moja hizi miaka mbili. Hizi slums vijana wako na kipawa sana. Watu wako na matalent mingi nini. Ni opportunity ndio hawana. So kama hata yeye mwenyewe, hata kama si mimi mwenyewe atanifanyia, ningependa hata wale vijana wenye wako kwa mageto wote wapate hiyo chance ya ku express talent yao. Anaweza kutengeneza kama ka platform yeye mwenyewe sasa yake ya nini, kwa sababu najua akona hiyo uwezo. Na mimi pia nikipata kazi salama sana ndafurahia. Amazing sana. Pengine ungependa kusema jambo lingine kabla tumalizie? Nasema tu bro, salama sana kupatana na nyinyi. Na nimeshukuru. Tupiga hii interview. Tutatia bidii tuone kama gavana wetu ataweza kupata video hii na muweze kuonana naye pengine na muweze kuzungumza. Inshallah. So before tuondoke, labda ungetupatia namba yako ya simu ndio watu waweze kukureach out, ama Sakaja mwenyewe anaweza itazama video hii na of course tutakuwa tunaipin pale kwenye screen, alafu utakuwa na anakucheki labda. Sasa kwa saa hii iko na namba za simu tatu. Ya kwanza ni 0707-622-310. Lafu kuna namba pia yenye wanaweza nitafuta nayo ya mama, 0725-448982.
Anyways, nimekuwa nikipiga story na mwanenu ambaye inaaminika kwamba anafanana sana na Sakaja. Wengi wamekutana naye mtaani na wanasema kwamba huenda ikawa ni ndugu yake Sakaja. Hivyo basi, ikiwa unaitazama video hii na una uwezo wa kumfikia Sakaja, hakikisha kwamba unazungumza nami kupitia comment section na tutakuwa tunahakisha tunawajumuisha wote wawili. Anyways, mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, your entertainment captain na TBD kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani. Na of course, wanangu nguvu, wanangu mbavuni, endeleeni kushow love, endeleeni kushow support. Behind the camera ametulia mwanangu nguvu, mwanangu mbavuni, dam dam milele, na mwita Frank the director. Of course, I'll see you guys in the next video.